Now this first teaching is about living in the love of God. Hili somo la kwanza ni kuishi katika upendo wa Mungu. We all know that God loves us. Tunajua kwamba Mungu yuwatupenda sisi sote. But many Christians worry. Lakini Wakristo wengi wanakuwa na kutafuta na shauku. And they say, "Where is God?" Na wanasema kwamba Mungu yuko wapi? Is God helping me? Mungu ananisikia kweli? Is my life going somewhere? Je, maisha yangu yanaenda popote? Will my ministry grow? Na huduma wangu utakuwa? So we worry about a lot of things. Tunakuwa na shauku juu ya vitu vingi. Especially when there are difficulties. Haswa sana wakati wa matatizo. And then people would worry and they lose strength. Na sasa watu watakuwa na shauku mpaka watapoteza hata nguvu. When we know that we're loved by God, tukielewa kwamba upendo wa Mungu, and live in his love, na tunaishi katika upendo wake, and experience his love, na tunahisi upendo wake, and then we know that God really wants to help us. Na tunajua kwamba kweli Mungu yuko kwa ajili ya kutusaidia sisi. He has a wonderful plan in each one of your life. Ako na mpango mwema katika maisha yako. He is more than willing to help each one of us. Ako tayari sana kutumikia na kutumikia kila mmoja wetu. When we do three things, lakini tunahitaji vitu vitatu. We trust in him, kuamini kwake, have a good relationship with him, ukuwe na uhusiano mwema naye, and obey him in every way. Na sasa ukamtii katika kila njia. Can you say these three again? Hebu trust in him. Ya kwanza, can you say it? Trust in him. Turudie nyuma ya hili sisi sote. Let's go now. Yes, they'll say it after you. Okay. The first one is trust in him. Ya kwanza sema kumwamini yeye. Mwamini yeye. And then number two, have a good relationship with God. Pili, uwe na uhusiano mwema na Mungu sema. Niwe na uhusiano mwema na Mungu. And obey God in every way. Na kutii Mungu katika kila njia. Na kutii Mungu katika kila njia. And then God will bless you in every way. Na sasa Mungu atakuja akubariki katika kila njia. In Matthew 6:33, katika Mathayo 6:33, you don't have to look, you know, find it in the Bible. Just write down. Seek first the kingdom of God and his righteousness and all these things will be added to you. Katika Mathayo 6:33 yasema kwamba ukautafuteni kwanza ufalme wa Mungu na mambo mengine yote yatazidishiwa. What it says is that if you seek the kingdom of God, kile kinamaanisha ni kwamba unapotafuta ufalme wa Mungu, when you want people, more people to enter the kingdom of God, ukitaka watu kuingia katika falme ya Mungu, and also you let God be the king in your heart, na pia ukaachilie Mungu awe mfalme katika moyo wako. You know the kingdom of God means three things. Unajua kwamba ufalme ya Mungu inahitaji vitu vitatu. First is the kingdom of grace. Ya kwanza ni ile neema ya falme. When he was saved, they enter the kingdom of grace. They have the grace of God. Wakati mtu anapookolewa anaingia katika falme ya Mungu kwa njia ya neema. And number two, nasipili, is the kingdom of his lordship. Lordship. Ni ule ufalme wa kiufalme. That where Jesus, where God is the king, there is the kingdom of God. Ya kwamba mahali ambapo Mungu ni mfalme, kuna falme ya Mungu. So if you let God be your king in your hearts, kwa hivyo ukiacha Mungu kuwa mfalme katika moyo wako, and in your life, na katika maisha yako, and in your church, na katika hekalu lako, then God is ruling your life. Kwa hivyo Mungu sasa inamaanisha anaongoza maisha yako. Let me ask you this question. Wacha niwaulize swali hili. The saints in heaven, wale watakatifu kule mbinguni, do they worry? Je, wanakuanga na tashwishwi? Do they fight against each other? Je, wanapigana wenyewe kwa wenyewe? No. They'll be very joyful, right? Wako na furaha, si ndio? Yes. And full of love, right? Na wako na upendo mwingi, si ndio? And no negative words, right? And no negative words. Na sio mambo kinyume. That is the kingdom of God there. Hiyo ni ufalme wa Mungu. Everyone in heaven obeys God totally. Kila mtu kule mbinguni anamtii Mungu kabisa kabisa. Let me ask you in your family. Wacha nikuulize katika familia yako. Do you let God be your king totally? Je, unamruhusu Mungu kuwa mfalme kabisa wa maisha yako?
Are there quarrels in the family? Na je, kuna kugombana katika familia? Are there negative words there? Je, kuna maneno mengine yale ya kinyume katika familia? So, is God totally the Lord in your family? Je, kwa kweli Mungu ndiye mfalme peke yake katika familia yako? And in your church too, is everyone harmonious? Je, na katika kanisani, je, kila mtu ako na umoja na mwingine? Do they gossip? Je, wanga wanamonya wengine? So people are not really letting God be the Lord. Sasa watu waache Mungu akue mfalme. That is why the blessings of God cannot come totally. Ndio sababu Mungu akiwa mfalme ndio baraka za Mungu zitawajieni kabisa. Now there could be people who serve God. Kuna watu wanaomtumikia Mungu. And go home and fight with their wife. Wanakuwa viongozi kanisani wanawatumikia Mungu lakini wakirudi nyumbani wanaanza kupiga mabibi zao. And disagreement with the wife. Na wanaanza kugombana kabisa katika. And is unhappy at home. Na sasa hakuna furaha kule nyumbani. Then can God really bless his family? Je, Mungu anaweza bariki hiyo familia kweli? Bana. No, so that is what it means that let God be the Lord totally. The sababu tunasema kwamba tuache Mungu awe mfalme kweli kweli. Now in one of these sessions I'll talk about that, how to take care of all sins and let God totally rule over our life. Katika kipindi kingine nitawafunza jinsi ya kuweka mbali dhambi na kuacha Mungu kuwa mfalme katika maisha yako. What I'm saying is if you let God take over your life totally. Kile najaribu kumaanisha kwamba ni kuachia Mungu maisha yako au kielelezo wa maisha yako kabisa. He is more than happy to bless your whole life. Na sasa Mungu atakuwa na ile furaha ya kubariki maisha yako. You bless in every way. Atakubariki katika kila njia. You have strength and wisdom. Sasa akona nguvu na hekima. And you be able to help people spiritually. Na sasa wewe utakuwa tayari kusaidia watu wengine kiroho. So what I'm saying is God wants to help us. Kile nasema kwamba Mungu anataka kutusaidia. It's just whether we let God be the king of our life. La mno ni wewe kuacha tu Mungu awe mfalme katika maisha yako. Now I talk about the two kingdoms of God and the third kingdom is the kingdom of glory. Na sasa falme ya tatu ni ile falme ya utukufu. When Jesus comes back and then it will be the kingdom of glory forever. Wakati Kristo atakaporudi kutakuwa na falme ya utukufu kila mahali. So seek first the kingdom of God. Kwa hiyo utafutani kwanza ufalme wa Mungu. It will mean first you want more people saved. Inamaanisha kwamba ni lazima wewe ukaokolewe. And you want Jesus to be your king totally. Na sasa uache Kristo awe mfalme wako kabisa. King in your heart. Awe mfalme katika moyo wako. King in your family. Awe mfalme katika familia yako. King in your church. Awe mfalme katika hekalu. King in your daily life. Awe mfalme katika maisha yako ya kila siku. And all these things will be added to you. Na hizi vitu zingine zote zitazidishiwa tu kwako. God is a God of blessings. Mungu ni Mungu wa baraka. And this session I'm going to talk about the love of God. Katika kipindi hiki nataka kuzungumzia kuhusu upendo wa Mungu. And when you realize how much God loves us, na sasa ukijua jinsi Mungu alivyokupenda, then you say I don't have to worry about anything. Utasema kwamba kwa hiyo mimi siwezi nikakuwa na shauku na chochote. I can enjoy life. Ninaweza nikasherehekea maisha. I know God will use my life. Na sasa nitamwachia Mungu maisha yangu akatumikie. I know I can bless more people. Nitaweza kubariki watu wengi. Now I want to say about one thing about God's love first. Nataka kuzungumza kitu kimoja kuhusu upendo wa Mungu kwanza. Many people doubt about God's word, God's love. Many people doubt. Wakati watu wengi wanakuanga na shauku na upendo wa Mungu. Because they say, I have suffering. Manake wanasema kwamba mimi ninateseka. I have difficulties. Niko na katika hali ngumu. And they say, God is not loving me. Na wanasema kwamba kwa kweli Mungu hana upendo na mimi. Now has it happened to you? Je, hiyo ishawahi tendeka kwako? If you have fights in your family, labda kuna mapigano katika familia. If your church members are not nice, na wakati mwingine wa Kristo katika kanisa lako si watu wema. Someone says something negative to you, mwingine anazungumza jambo baya kuhusu. And then you say, God, where are you? Na unasema kwamba kweli Mungu uko wapi? Why don't you help me? Mbona haunisaidii? Do you love me? Je, unanipenda? Do you care about me? Je, unanijali? Or when you are sick, wakati mwingine wewe ni mgonjwa. Let's just
say, God, are you healing me? Na unasema kweli Mungu utaniponya kweli? Do you love me? Je, unanipenda? Does it happen to people? Je, hii inafanyika kwa watu? When people are in difficulties, they say, God, where is your love? Wakati watu katika hali ngumu wanaanza kuuliza Mungu, Mungu upendo wako uko wapi? I want to answer this question first. Nataka nijibu swali hili kwanza. When Adam sinned, wakati Adamu alipotenda dhambi, God said to Adam, Mungu alimwambia Adam, when you work the field will give you thorns and thistles. Wakati unapofanya kazi katika lile shamba litakupea mazao. After Adam sinned, wakati Adam ametenda dhambi, there will be all kinds of problems in the world. Na sasa shida zote zikaanza kwa ulimwenguni. Is it true? Ni ukweli. Yes. When you work on the field, unapofanya kazi kule shambani, there are all kinds of problems, right? Aha, unapotembea kule unapata kuna shida nyingi sana. When you work in the church, unapotembea hata hekaluni, there are all kind of people's problems, right? Unapata shida za watu ziko nyingi sana. Because after man sinned, because people continue sin, manake watu wanaendelea kudumu katika dhambi, problems will come. Shida zitakuja. It doesn't mean God doesn't love you. Haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. If I use this illustration, nikitumia mfano huu, this is someone who says something negative to you. Huyu ni mtu aliyeongea mambo machafu kukuhusu. Because he has sins, right? Manake ako na dhambi, sawa? So when he says something negative to you, does it mean God doesn't love you? Anapoongea mambo machafu kukuhusu, haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. No, because it's because of his sins, right? Ni kwa sababu ya zile dhambi. Now make sure the camera also has him. Okay. So when someone is not nice to me, it doesn't mean God doesn't love me. Wakati kuna mtu hanipendi mimi, haimaanishi kwamba Mungu hanipendi. It just means people in the world have problems. Inamaanisha kwamba watu katika dunia wako na mashida. When we have sickness, it's because we came from Adam. Kama tuko na magonjwa inamaanisha kwamba tuliirithi kutoka kwa Adam. We all have health problems. Sisi sote tuko na matatizo ya kiafya. It doesn't mean God doesn't love us. Haimaanishi kwamba Mungu hatupendi. But God will help us in our difficulties. Lakini Mungu atusaidia katika hali yetu ngumu. God will help us not to be affected by people. Mungu atusaidia kwamba tusikunye tukadhuri tukadhaliwa na watu. God will help us how to forgive people and love people. Mungu atusaidia jinsi ya kuwasamehe watu na kuwapenda. When there are difficulties in church, wakati kuna matatizo kanisani, it's because the people are weak. Ni kwa sababu watu ni wadhaifu. When they have sins, there will be problems. Kama wako na dhambi, hizo dhambi inakuwa ndio matatizo yao. But we will say, I love God and I love these people. Lakini unaposema nampenda Mungu na pia napenda hawa watu, I want to bless these people. Nataka kubariki hawa watu. Then you won't be affected by them. Na sasa hautakuwa na athari ya zile dhambi za Adamu. Now you understand this point is very important. Sasa unaelewa kwamba kipengele hiki ni cha muhimu. When there are difficulties, kama kuna shida nyingi, it doesn't mean God doesn't love you. Haimaanishi kwamba Mungu hakupendi. It just means someone has sinned or done something wrong. Inamaanisha kwamba kuna mtu mahali ametenda jambo baya ama ametenda dhambi mahali. And if you continue to have strength from the Lord, na unapoendelea kuwa na nguvu katika Mungu, God will help you to overcome the problem. Mungu atakusaidia kushinda yale matatizo. And to be able to bless people. Na atakuweka katika hali sawa ya kuwabariki watu. So this thing is very important. This point is very important. Kipengele hiki ni cha muhimu sana. That we are not affected by difficulties. Ya kwamba sisi hatubebwi na hali ngumu. Okay? Now I'm going to talk about some areas God loves us. Nataka kuzungumzia kuhusu ile sehemu ambayo Mungu anatupenda sisi. First is Luke chapter 19 verse 10. Katika kitabu cha Luka mlango wa 19 mstari wa 10. This is a famous Bible verse. Huni mstari ambao wajulikana mno. You don't have to turn to it, you know this verse. For the Son of Man came to seek and to save who are lost. Ya kwamba mwana wa Adamu alikuja kuwatafuta na kuokoa wale waliopotea. So it's more important for you write down. Don't look. Ni la muhimu tu wewe kuandika chini zile mistari, si lazima uanze kufungua Biblia. Because I want you to listen and write down the verse instead of turning to it. You don't have to turn to it. Nataka tu ukue katika hali rahisi ya kuandika na kusikiza. And all the other verses you don't have to turn to it. Turn to it later at home. Utazikumbuka.
bora tu unakili chini utazisomea kule nyumbani. Now this verse says that the Son of Man came to seek and save the lost. Mstari huu unasema kwamba mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa wale waliopotea. So when we were sinners, when we were not Christians, God came to seek us. Wakati ambapo tulikuwa katika dhambi, tulikuwa tujakuwa wa Kristo, Mungu alikuja kututafuta. You know, I remember before I was a Christian, ninakumbuka wakati nilikuwa sijakuwa Mkristo. God did different things to draw me to him. Mungu alifanya vitu vingi ili kunivuta mimi. You know, before I became a Christian, I have this mind, you know, I think about one thing. Wakati nilipokuwa sijakuwa Mkristo, nilikuwa ninafikiria vitu nyingi. Why do I have to work so hard? Lakini nilifanya juhudi bidii mno. Why do I have to study so hard? Kwa nini ilibidi nisome zaidi? And then I came to the conclusion. Na sasa nikakuja katika hali ya mwisho. I study so I can find a job. Nikaanza kutafuta jinsi ya kupata kazi. And then I can work and make money. Na wakati nilipokuwa nimetengeneza pesa. And then I say, then what? Na nikasema sasa kuna nini? And then I say, well then I get married. Akasema kwamba sasa la jambo la kufuata ni mimi kupata mke. And then have children. Na sasa ni kuwe na watoto. And then what? And then what? Na sasa sina nini la kufuata. And then I'll grow older. Na sasa nitakuwa mzee. I might get sick. Na je nitakuwa mgonjwa. And one day I might die. Na siku nyingine nitakufa. So I said, what is the meaning of life? Sasa nikaujiulize, je, ni nini maana ya maisha? So I thought about that and, you know, trying to find meaning in life. Sasa nilikuwa ninawaza juu ya jambo la kutafuta ni nini haswa sana kipengele cha maisha. At that time I didn't know there is a God. Ilichukua muda sikujua upendo wa Mungu. But God made me start thinking. Lakini Mungu alinifanya nikaanza kuwaza. And then God helped me to be able to read a science book where the scientist says something. Na sasa Mungu akanisaidia nikakuwa na ile hali ya kusoma kile ambacho wanasayansi walisema. And he said there is wonderful design in the world. Akasema kwamba kuna mpangilio kabambe katika ulimwengu. And it's because of God who created the world. Na ni samanake Mungu aliumba ulimwengu. Now this is a science book, a physics book. Na sasa hii ni vitu ambavyo alisoma katika zile vitabu za fizikia. And I said, why does a scientist say there is God? Kwa nini hao wanasayansi wanasema kwamba kunaye Mungu? If there is God, that means my life doesn't end when I die. Kama kuna Mungu inamaanisha kwamba maisha yangu hayaishi wakati ninapokufa. So I got very excited. So nikakuwa na furaha moyoni. And I want to know if there is a God. Na nilitaka kujua kama kuna Mungu. And then God used different people to help me to realize there is God. Na Mungu akatumia watu wengi kufanya mimi kutambua kwamba kuna Mungu. What I want to say is God used different situation and people to help us to know God. Kile nataka kujaribu kusema ni kwamba Mungu hutumia watu tofauti na hali tofauti ili watu watambue kwamba kuna Mungu. Has it happened to you? Ishawahi fanyika kwako? And then in your heart you might say something like, oh, I don't know for sure there's God. Na unajua pia nilikuwa nasema kwamba sijui hakika kama kuna Mungu. And then God will speak to you more. Na sasa hiyo itakujaa sana. Or God will use someone to help you. Mungu naye atumia mtu mwingine kukusaidia wewe. And then when one day, do you remember, you know, for me, when I remember the day when I heard in an evangelistic meeting, I heard about Jesus. Ninakumbuka kuna siku ambayo mimi nilisikia mambo kuhusu Kristo katika mkutano wa kievangelisia. And my heart felt drawn by the message. Na sasa moyo wangu ukakuwa umevutwa na ule ujumbe. I want to know this God. Nataka kujua huyu Mungu. In my heart I feel, you know, this response. Na sasa ndani ya moyo wangu nikaanza kuhisi kwamba kuna kitu kinakujia. And the preacher said, which one of you are willing to believe in Jesus? Na mhubiri akasema kwamba ni nani kati yenu anataka kumwamini Kristo? And then in my heart, na sasa katika moyo wangu, I was pumping. My heart is pumping. Moyo wangu ulikuwa unapiga zaidi. I want to know Jesus. Nataka kumjua Yesu. But I did not raise my hand. Lakini nikaanza kuinua mkono wangu. And then the man keeps saying, na sasa huyu mhubiri akaendelea kusema, which one of you want to believe in Jesus? Akasema ni nani kati yenu anataka kumwamini Kristo? And finally, you know, I could not resist that voice. Na sasa unajua ile sauti ilikuwa na uzito singeizuia. And I raised my hand. Na sasa nikainua mkono wangu. And suddenly I felt freedom.
Na sasa nikasikia ni kama nimewekwa huru. It's like, oh, where did it go away? Ah, ni kama machukizo yameenda. Something came into me. Kitu kilikuja ndani yangu. There was a sudden change to me. There was a sudden change in me. Kulikuwa na mabadiliko fulani ndani yangu. Have you experienced something like that? Je, ushawahi sikia mambo kama hayo? That is God speaking to you. Huyo ni Mungu anayenena kwako. Moving your heart. Aliyena msukumo wa moyo wako. And then you say, I don't know. Anasema kwamba sijui. But you keep working. Lakini Mungu anaendelea. Until you say, yes Lord. Mpaka utasema kwamba ndio Bwana. And suddenly you feel freedom. Na sasa unasikia kwamba umewekwa huru. Because God entered you. Manake Roho wa Mungu amekuingia. Has it happened to you? If you have this, if this has happened, please raise your hand. Je, kama jambo hili sawahi kukutendekea mwanzo? Something similar. Can you raise your hand? Kitu kama hicho kama kishawahi kukutendekea. Hallelujah. Now, let me ask you, is that God's love? Wote niwaulize, je, kuna upendo wa Mungu? Before you were a Christian, wakati ulikuwa haujakuwa Mkristo, then you work in your heart. Je, kulikuwa na upendo ndani ya moyo wako? Speak to your heart. Speak to your heart. Kunena na moyo wako. Move in your heart. Kumsukuma moyo wako. So that you come to him. Ili kwamba unapomkujia. When you open your heart. Unapofungua roho yako. Then suddenly his peace and his joy will come in. Unapofungua moyo wako kwa Mungu. Unaona kwamba kuna amani na upendo unajaza. And suddenly you are changed. Unaona kama umebadilishwa. You are a new person. Sasa wewe ni kiumbe kipya. Is that the love of God? Je, huo ni upendo wa Mungu? Do we go to seek God first? Do we go to look for God first? Je, tunaenda kumtafuta Mungu kwanza? Is God who came to seek us and save us? Ni Mungu anayekuja kututafuta na kutuokoa sisi. So that is the love of God. Huo ni upendo wa Mungu. And then after you believe in Jesus, na baada ya kuamini katika Kristo, the Holy Spirit keeps talking to you, right? Roho Mtakatifu anaendelea kuongea na wewe. In John chapter 16 verse 8. Na katika Yohana 16 mstari wa 8. There says that the counselor, that means the Holy Spirit comes. Maandiko nasema kwamba Roho Mtakatifu anakuja to convict the people of their sins, ili kuhukumu watu katika dhambi zao, of righteousness, katika utakatifu, and of judgment, na katika hukumu. That means the Holy Spirit will keep talking to you about your sins. Kuna Roho Mtakatifu anaendelea kukuzungumzia kuhusu dhambi. Now after you became a Christian, na wakati unapokuwa Mkristo, have you noticed sometimes you disobey him? Ushawahi kujua kwamba kuna wakati mwingine ambao haumtii Roho Mtakatifu? Even as a minister, sometimes we disobey God. Wewe hata kama mhuduma, kuna wakati ambapo haumtii Mungu. But does God just reject you? Je, na Mungu anakuwa anakukataa? And kick you away. Anakupiga teke? And doesn't want you anymore. Hakuhitaji tena. Or beat you up. Ama akuchape viboko. Does God do that? Je, Mungu anafanya hiyo? When you pray, what happens? Unapoomba nini kinafanyika? You feel touched by his love. Unahisi umeguzwa na upendo wa Mungu. His love will touch you. Ule upendo wa Mungu utakugusa. To move in your heart. Utakusukuma ndani ya moyo wako. But when God speaks to us, many people reject him many times. Lakini Mungu anaponena na sisi, watu wengi sisi tunakataa kutii sauti ya Mungu. God says, don't yell at your husband or wife. God says, don't yell at your husband or wife. Yell. You know, scream and shout. Don't yell. You know, when the Holy Spirit says, don't yell at your husband or wife. Ya kwamba usipige kelele kwa mke wako ama kwa mume wako. Do you obey him right away? Je, unamtii? There are often people don't. They say, he's so bad, I don't want to forgive him. Kuna watu wengi wanasema kwamba mimi kama hanitii na mimi nami siwezi nikamsamehe. I don't want to talk to him. Sitaki kumwongelesha. I'm not going to cook for him today. Na mimi sitampikia leo. So in your heart you keep saying no, no, no. Ndani ya moyo wako umezoea kusema hapana, hapana. Does God just say, okay, I'll give you up? Na unafikiri Mungu akisema kwamba sasa wewe nimekuachilia? God will keep on talking to you, right? Mungu ataendelea kukuzungumzia. He continue to convict us of our sin. Mungu ataendelea kukusaidia in a very gentle way. Katika njia ya upole. He did not
hit you. Hakuji ili akuchape viboko kama mijale. He speaks to your heart gently. Anakunenea kwa njia ya kiupole. Is that love? Je, huo ni upendo? You know, very often people don't think about the love of God, the action of God. Unajua wakati mwingi watu huanga hawafikiri kuhusu upendo wa Mungu. Let me tell you why I think so much about the love of God. Wacha nikuambie kwa nini mimi ninawaza sana kuhusu upendo wa Mungu. And this changes my whole life. Na hii imebadilisha maisha yangu yote. In 1983 I became a pastor. Katika mwaka wa 83 alikuja fanyika mchungaji. And 15 years after I became a pastor in 1998. Na baada ya miaka 15 mwaka wa 1998 nilipoanza huduma yangu. And an evangelist lay hand on me. Na kulikuwa na evangelist mwinjilisti aliyeweka mikono juu yangu. And I felt great love enter me. Na sasa nikasikia ule upendo wa Kristo ndani yangu. I cried for a long time. Nililia kwa muda mrefu. I say, God, I didn't know you love me so much. Akasema Mungu, sikujua upendo wako ni unakaa hivyo zaidi. I didn't know I can experience your love like that. Sikujua kwamba naweza hisi upendo wa Mungu hivyo. And I spent long hours praying to him. Na sasa nilikaa masaa mingi nikimuomba Mungu. And then I pray for people. Na sasa nikaombea watu. And then to experience peace or comfort or love or joy. Na sasa nikaanza kuhisi ule upendo, utulivu na ile hali ya kuwa na furaha katika Bwana. And I said, God, you're so great. Na nikasema kwamba Mungu wewe ni mkuu. That we can experience your love. We can experience your love. Tunaweza tukahisi upendo wa Mungu. It's like experiencing part of heaven. Na huu ni uhisi wa ule utokao kule mbinguni. So I said, God, your love is great. Kwa hiyo unasema kwamba Mungu upendo lako ni kuu. And I start to think about every work of God. Na sasa uwezi ukaanza kufikiria kuhusu kazi zote za Mungu. And different passages. Na katika mistari tofauti. And I found that the passages talk much about the love of God. Nimepata kwamba mistari mingi inazungumza kuhusu upendo wa Mungu. And we can experience this love of God. Na tunaweza tukahisi upendo wa Mungu. The more I experience the love of God. Unapoendelea kuhisi upendo wa Mungu. I say, God, you're so full of love. Nasema kwamba Mungu wewe ni Mungu uliyejaa na upendo. But so many people misunderstand God. Lakini watu wengi hawamuelewi Mungu. Many people say, God, where are you? Watu wengi wanasema kwamba Mungu uko wapi? Many people complain and say, God, you don't love me. Watu wengine wanalalamika na kusema kwamba Mungu hanipendi. Many people have negative thoughts against God. Watu wengi wamenena uongo kumhusu Mungu. Even ministers, hata wachungaji, you know, sometimes ministers say, how come it's so difficult? Hey, wakati mwingine wachungaji wanasema kwa mbona mimi napitia hali ngumu. God is not helping me. Mungu hanisaidii. So people misunderstand God. Kwa hivyo watu wanakosa kumuelewa Mungu. And when people misunderstand God, wakati unapokosa kumuelewa Mungu, they feel lonely. Unapokosa kumuelewa Mungu, unasikia ni kana kwamba uko peke yako. They don't have strength. Sasa hauna nguvu. They don't have joy. Hauna furaha. But if we know, if we see God's love all the time, lakini ukijua kwamba uweza kuishi upendo wa Mungu kila dakika, then we can enjoy life. Unaweza ukasherekea maisha. And we won't worry about anything. Na sasa hautakuwa na shauku na chochote. Because God has everything in his hand. Manake Mungu ako na kila kitu katika mikono zake. So every day I'm very relaxed. Kwa hivyo kila siku mimi nakuanga nimetulia. And also in 1998 when I cried after experience of Holy Spirit, na katika mwaka wa 98 nilipohisi Roho Mtakatifu, every time I cry out Jesus, kila wakati nilipokuwa nalilia Yesu, I felt power go through me. Nilisikia nguvu zikiniingia. I said, this is great. Nikasema kwamba hili ni kubwa. I can experience his power anytime. Naweza sasa nikahisi ule uwepo wa Mungu kila wakati. I can get immediate response of his. Ninaweza sasa kupata ule ile furaha ya Mungu ikikuja ninaifahamu sawa sawa. And you know, on that day when I experienced the Holy Spirit, unajua nimekuambia jinsi nilivyokuwa na mhisi Roho Mtakatifu. When I went home, I wanted to raise my hand to praise God. Na wakati nilipoenda nyumbani, nikaanza kuinua mikono zangu kumsifu Mungu. I was in a public bus. Nilikuwa nikisafiri katika gari la umma. I wanted to raise my hand. Na sasa nilikuwa nataka kuinua mikono zangu. So I put my hand against the window. Sasa niliweka mikono
So it won't be so obvious. Yeah, what are you doing? I don't jump on that. I put my head against the window and I keep saying, God is so good. Nilipo weka mikono zangu hapo nilikuwa nasema kwamba Mungu wewe ni mwema. You are full of love. Uko na upendo mwingi. In my heart is full appreciation of God's love. Sasa ndani ya moyo wangu mimi huwa ninashukuru sababu ya pendo la Mungu. And I went home and kept praying for a long time before I slept. Na sasa mimi hili pendo la Mungu limenifanya naweza nikaomba muda mrefu kabla sijalala. And one day when I experienced the joy of the Lord, na siku nyingine nilipo hisi ile furaha ya Mungu, in a meeting I was still with joy. Nilikuwa na jazwa na furaha ya Mungu nikicheza. And the joy just keep flowing. Na sasa furaha ikaendelea kubutika ndani mwangu. And I said I want to keep that joy. Nikasema kwamba nataka kuweka ile furaha. On the way in a meeting I kept praying so I would, you know, keep thinking about the love of God so I continue to have the joy of the Lord. Kwa yangu nikienda hata kwenye mkutano kama huu naendelea kutafakari juu ya upendo wa Mungu. And in the bus when I went home, na wakati wa mwingine napoenda nyumbani, I want to keep the joy, nataka niweke ile furaha, but I cannot laugh out loudly. Lakini siwezi nikacheza kwa sauti. So I did this. Look at me. Mtanitazame nafanya hiki. Anajichekea peke yake mwenyewe ndani. So I let the joy keep going but without the sound. Sasa anacheka pasipo kutoa sauti. And when I went home, I kept praying to keep the joy of the Lord. Na nilipoenda nyumbani nikaendelea kuomba ili niweke ile furaha yangu. And the next day and the next day. Na siku nyingine na siku nyingine. And now every time I think of Jesus. Na sasa kila wakati ninapofikiria kumhusu Kristo, the joy will come. Furaha inakuja. And his love will come. Na sasa upendo wake utakuja. And his power will go through my body. Na sasa upendo na nguvu zake zitaingia ndani ya mwili wangu. And I say, God is so good. Na nitasema kwamba Mungu wewe ni mwema. I want people to know God's love. Nataka watu wakuwe na tamanio la kupokea ule upendo wa Mungu. I want to help people to live in the love of God. Nataka nisaidie watu waishi katika pendo la Mungu. To be changed by God's love. Kubadilishwa na pendo la Mungu. And to have the power of God's love to bless people. Na sasa baada hayo watakuwa na nguvu za Mungu za kubariki watu wengine. So pay attention to every little thing God did to me. Ni lazima uwe makini kwa chochote kile ambacho Mungu anakuambia. So notice how God spoke to me to tell me to repent of my sins. Je, sasa umeelewa jinsi Mungu alivyoingia ndani mwako kumsaidia kuelewa ili akatubu dhambi zake? And I notice sometimes I disobey God. Nimekuja kugundua kwamba wakati mwingine huanga simtii Mungu. But God kept talking to me. Lakini Mungu hawezi wacha kuzungumza na mimi. So I said, this is God's love. Sasa nasema kwamba hili ni pendo la Mungu. And finally I said, I don't want to make God unhappy anymore. Na mwisho nasema kwamba huanga sipendi kuambia Mungu kwamba mimi nakasirishwa. So anytime when God spoke to me, wakati wowote Mungu anapoongea na mimi, I will obey. Nitatii. I don't want anything to make God unhappy. I don't want to do anything to make God unhappy. Sitaki kufanya kitu chochote ambacho kitamkasirisha Mungu. I don't want to stop the flow of God, the Holy Spirit in my life. Sitaki nikasirishe ule mtiririko wa Roho Mtakatifu wa Mungu ndani ya maisha yangu. I want to have a close relationship with God. Nataka niwe na uhusiano wa karibu na Mungu. And to be able to bless more people. Na nikuwe katika hali ya kubariki watu wengi. The more I do that, wakati ninapoendelea kufanya hivyo, the more I experience his love. Ndivyo sasa ninahisi upendo wa Mungu. Now, let me tell you, just little things we can see God's love. Nataka nikuambie kwamba kati kupitia njia ya imani unaweza ukahisi ule upendo wa Mungu. Even when you drink water. Hata wakati unapokunywa maji. Water tastes good. Maji ukikunywa unasikia vizuri, right? It came from the creation of God. Maji haya yalitoka katika maumbile ya Mungu. Now, you close eyes and relax your body. Unafunga macho yako na unakuwa mtulivu. Take a few deep breaths. Unapumua ndani kidogo. Relax. Take a few deep breaths now. Tufanye hili sasa. Tupumzike, tukue watulivu na tupumue, tuvute pumzi ndani. Now, close your eyes now. Take sasa a few deep breaths. Funga macho yako saizi na ukapumue ndani, ukavute pumzi ndani sasa. How do you feel? Do you feel peace and relaxation? Je, unasikia amani na kutulia? Do you feel good? Unasikia vizuri?
Where does that come from? Hiyo imetoka wapi? It came from the creation of God. Imetoka kwenye upendo wa Mungu. Even when you relax, hata kama umetulia, and take a deep breath, you feel good. Katika upendo wa Mungu unasikia vizuri. Or when you go out, you know, enjoy the breeze. Ukienda nje kule unasikia vizuri ile baridi ikikupiga. Look at nature, the plants, the flowers. Angalia vile maumbile ya Mungu yako, miti na kila kitu. And the animals, na hata wanyama, the birds, ndege, they all look good. Wote wanaonekana beautiful. Ni ya kupendeza, ya kuvutia. It came from the love of God. Ilitoka katika upendo wa Mungu. To create the world so beautiful. Manake yule aliyeumba ni mwenye kuvutia. Let me tell you, when I think of God, I really like him. Wote ni kwambi, ninapofikiria kumhusu Mungu huwa ninasikia kumpenda. Do you really like God when you think about God? Je, unampenda Mungu wakati unapoanza kumfikiria? Now some people, when they think about God, they say, oh, I cannot do what God wants me to do. I'm afraid of God. Kuna watu wengi wanapoanza kufikiria Mungu wanasema, hapana, siwezi nikafanya kile kitu ambacho Mungu anataka mimi nifanye. Many people are afraid of God. Watu wengi ni waoga kumhusu Mungu. Many people feel God's love is far away. Watu wengi wanafikiria kwamba Mungu uko hapo mbali kabisa. Not many people say, God, you love me so much. Na wengine wanasema kwamba Mungu unanipenda zaidi. I want to love you with all my heart. Nataka nikupende na moyo wangu wote. Not too many people are like that. Si watu wengi wako hivyo. That's why many people live under the law. Ndio sababu watu wengi hawaishi chini ya pendo. They always say, I have to do this, I have to do that. Wanasema kwamba lazima nifanye hiki, nifanye kile. When they think of reading the Bible or praying, wanapofikiria kuhusu kusoma Biblia ama kuomba, they say, I have to do this, I have to read the Bible, I have to pray. Wanasema kwamba inafaa nisome Biblia, inafaa niombe. It's like a work. Ni kama kazi. But actually, if you know God's love, lakini kwa kweli kama unaweza kuelewa upendo wa Mungu, you will say, it's so wonderful to read the word of God. Nasema kwamba ni la muhimu sana kulifikia neno la Mungu, kusoma neno la Mungu. The word of God is full of his love. Ehe, neno la Mungu liko na upendo mkuu wa Mungu. And it's so good to pray to God. Na ni vizuri kumuomba kwa Mungu. You know, many people pray without the love of God. Unajua watu wengi wanaomba pasipokuwa na ule upendo wa Mungu. They pray like this. Wanaomba hivi. Oh God, where are you? Oh Mungu, uko wapi? I'm in trouble. Niko kwenye matatizo. Help me. Nisaidie. Please come quickly. Oh Mungu, kuja haraka. This is a prayer without faith. Haya ni maombi yasiyokuwa na imani. Let me tell you, when I'm in any difficulty, wasa niwaambie, ninapokuwa katika hali ngumu, I will say, God knows my need. Nasema kwamba Mungu anajua mahitaji yangu. Before I ask, God already knows my needs. Mungu anajua mahitaji yangu hata kabla nianze kumuuliza. And God has a plan to help me. Na Mungu ako na mpango wa kunisaidia. So every time when I'm in difficulty, kwa hivyo kila wakati ambapo niko katika matatizo, I will say, God is loving me. Nitasema kwamba Mungu ananipenda. God has a plan to help me. Mungu ako na mpango wa kunisaidia. He will do something impossible. Atafanya kile kitu ambacho unaona ni hakiwezekani. Let me tell you, the last time when I went to another country to do mission work, Wakati mwingine napoenda katika nchi nyingine ili kufanya kazi ya umishonari, I have to transfer from one place to another. Alikuwa anafanya kazi ya kuomba na kuombea wengine. And it was my mistake. I was half asleep and I missed the plane. Na sasa alikuwa katika ndege, abadilisho kutoka ndege hii ya ingine, na sasa alikuwa amelala usingizi. When I realized it, the time has passed, na alipogundua kwenye usingizi akajua kwamba saa imeisha, I went to talk to the people at the gate. Alienda kuzungumza na watu kwenye lango kuu. I said, I should be on that plane, and what happens now? Akasema kwamba nafaa nikuwe kwenye ile ndege, nini imefanyika? He said the plane has left. Wakamwambia ndege imekwisha kwenda. You have to rebook your ticket. Lazima tena uende ukate tiketi nyingine. You have to pay more to rebook your ticket. Ni lazima ulipie tena gharama kulipia ile tiketi nyingine. And it means more trouble. Na sasa inamaanisha ni matatizo. And then I prayed to God, oh Lord, I know you have a wonderful plan. Na nikaomba kwa Mungu, nikamwambia Mungu, najua uko na mpango mwema. You can solve this problem. Utamaliza tatizo hili. So when I pray, I always
have a plan. Nilipoomba nilisema kwamba Mungu uko na mpango. You have a way to solve the problem. Uko na mpango wa kumaliza haya matatizo. I went to the counter to rebook the ticket. Nilienda kwenye lile dawati la kukata tiketi nyingine. And I asked them if they can help me, you know, let me go on the next plane, is it possible? Akawauliza mnaweza kusaidia niingie katika ile ndege nyingine iliyokuwa inafuata, wakamwambia haiwezekani. I asked them twice and they said no, we cannot help you. Niliwauliza mara mbili wakasema hapana, tuwezi tukakusaidia. So to call the agent in Hong Kong to fix my ticket. Alipopiga simu kule Hong Kong kumtengenezea ndege nyingine, but it was not easy. Tena haikuwa rahisi. And then I went up to the counter the third time. Na niliporudi kwenye lile dawati mara ya tatu, and asked, can you do something? Na nikauliza, je, mweza kunifanyia chochote? Can you check? Unaweza nibadilishia? And then she called. Na tena akapiga. And after she called, she said to me. Na alipopiga simu akamwambia, listen to this. Sikia haya sasa. She said the plane has come back. Akamwambia kwamba ile ndege ilifaa uende ikakuacha, haijaenda, imerudi. I can put you on the plane again. Nitakuweka kwenye ndege mara tena. Then I asked the people what happened. Nikauliza watu kumefanyika aje. They said when the plane tried to take off, walisema kwamba wakati ndege ilipo inajaribu kuruka, there was some problem, kulikuwa na matatizo, and the plane couldn't take off. Na sasa ndege haingepaa juu. And they tried and tried and they couldn't do it. Wamejaribu lakini hawaliwezeshwa. So they came back. So hiyo ndege ikarudishwa. So I got on the plane again. You know, God can do miracles. Unajua Mungu aweza kufanya maajabu. Because God has a plan in His life, in our lives. Manake Mungu ako na mpango sawa sawa katika maisha yetu. And God loves us all the time. Na Mungu anatupenda kila wakati. When you love God and follow God, unapompenda na kumfuata Mungu, He will make sure that your life will go higher and higher. Atahakikisha kwamba maisha yako yataenda juu na juu zaidi. Let me ask you, have you found God help you? Hebu nikuulize, ushawahi pata Mungu amekusaidia? Have you experienced help from God? Can you raise your hand? Kama ushawahi saidiwa na Mungu, hebu inua mkono juu. You know, we all have experienced the help of God. Thank God for that. Unajua kila mmoja ashawahi hisi kule kusaidiwa kwa Mungu, tunashukuru Mungu. But many times the people experience the help, the next time they worry again. One time they get help, the next time they forget about it. Wakati mwingine watu wanaposaidiwa hapa, dakika nyingine wamesahau ule usaidizi ulitoka wapi. Does it happen to you? Yes. Je, inafanyika kwako? We forget about all the times when God helped us in the past. Tunasahau ya zile shida ambazo tumepitia Mungu akatusaidia. And when there are new problems, we worry again. Na sasa wakati shida zingine zinakuja tena. Can you believe that? God's love is with you all the time. Unaweza amini kwamba upendo wa Mungu uko na wewe kila dakika? God wants to help you all the time. Mungu anataka kukusaidia kila wakati. In Psalm 139 verse 5. Katika Zaburi 131. Psalm 139 verse 5. Zaburi 139 mstari wa 5. You have enclosed me behind and before and laid your hand upon me. Or if I put it in simple English, you're in front of me and behind me and you laid your hands upon me. Uko mbele yangu na hata nyuma yangu na umeniwekelea mikono yako. So God is in front of us and behind us and is blessing us by laying his hand upon us. Mungu ako nyuma na mbele yetu na anatubariki katika ile njia kutuwekea mikono yake. Some people may say, is that true? Watu wengine watauliza, je, hiyo ni ukweli? But let me ask you, do you find in difficult times God will speak to you? Wacha nikuulize, je, ushawahi kuwa katika hali ngumu na ukaona kwamba ni kweli Mungu amekuzungumzia? He will speak to you and say, trust in me. Atakuzungumzia na akwambie kwamba hebu ukaniamini mimi. And if you pay attention, you notice that God keep talking to you. Na kama utakuwa makini zaidi, utapata kwamba Mungu anaendelea kukuzungumzia. God keep drawing your heart to him. Mungu anaendelea kuguza moyo wako. So he's always with you. Ako na wewe kila dakika. You know, I thank God, he's always with us. Unajua kwamba mimi ninahisi kwamba Mungu ako na sisi kila wakati. And he always minister to us and bless us. Na yeye huwa anatuhudumia na kutubariki kila wakati.
wakati. You know, I'm sorry to say that many Africans in the past were taken to America and some other countries to be slaves. Unajua kuna wakati zile siku za nyuma kwamba Waafrika walikuwa wanashikwa mateka na wanapelekwa kule America kufanywa kuwa watumwa. When the master says to the slave, come, wakati yule mkubwa anapoambia wale watumwa kwamba hebu kuja, can the slave say, no, I don't want to come now? Je, yule mtumwa anasema kwamba mimi sitaki kukuja. You know, I saw in a movie about the slaves. Unajua niliona katika video kuhusu watumwa. There was an old man, the master of the slaves. Alikuwa ni yule mkubwa ambaye alikuwa ni mkubwa wa wale watumwa. He was old and his feet were cold. Miguu zake zilikuwa zimekatwa. And a slave boy passed by. A slave, wakati huyu mtumwa, kijana wa mtumwa alipokuwa akipita, he told the boy to lie down on the floor. Na sasa akamwambia yule kijana alale chini, amelalia tumbo chini, and pull up his shirt, na atoe shati lake, and then put his feet on his tummy. Na sasa anaweka miguu zake, amelalia mgongo, akaweka miguu zake akamkanyaga kwenye tumbo, to keep his feet warm, ili kwamba zile miguu zake zichemshwe. Is that fair? Je, hiyo ni mzuri? That's not fair. Si mzuri. Let me ask you. Atanikuulize. Is God our slave? Je, Mungu ni mtumwa wetu? No, he's not a slave, but he serves us more than a slave. Mungu si mtumwa wetu, lakini anatutumikia sisi kana kwamba yeye ni mtumwa wetu. Will a slave serve the master 24 hours a day? Je, huyu mtumwa anaweza kufanyia kazi masaa 24? The slave has to go to sleep, right? Huyu mfungwa inafaa pia aende apumzike. And sometimes the slave is not happy inside. Wakati mwingine huyu mtumwa hana furaha ndani ya moyo wake. The slave may say, how come it's me serving you all the time? Huyu mtumwa anasema kwamba mbona mimi nikufanyie kazi kila dakika kila wakati? Inside the heart they may be cursing the master. Na sasa manake akisema hivyo ndani ya moyo wake atakuwa anamchokoza yule mkubwa wake. But one, when God ministered to us, lakini Mungu anapotuhudumia, and we reject him all the time, na tunamkataa kila wakati, does he curse us? Je, anatulaani? No. He keeps serving us with patience and love. Anaendelea kututumikia katika utulivu na katika upendo. Think of how many times we have rejected God. Hebu fikiria ni mara ngapi umemkataa Mungu. How many times you have said, God, you don't love me? Ni mara ngapi umesema kwamba Mungu wewe haunipendi kweli? But God still continues to bless us and love us. Lakini Mungu anaendelea kutubariki na kutuelekeza. I hope in your heart you say, God, you're so full of love. Ninatumai kwamba katika moyo wako unasema kwamba Mungu uko na upendo mwingi. I don't want to misunderstand you anymore. Sitaki sasa tena nikafanye machukizo kwako tena. I want to appreciate your love all the time. Ninataka kushukuru upendo wako kila dakika. I want to live in your love. Nataka niishi katika upendo wako. I want to be changed by your love. Nataka niongozwe na nibadilishwe na upendo wako. Let me use an illustration. Wacha nionyeshe mfano. If you have a husband or wife who are super loving to you, kama uko na mke ama na mume ambaye anakupenda zaidi, let me show you a picture of my wife. Wacha nionyeshe picha ya mke wangu. Me and my wife. Now her picture is with me. I'm sorry. Her picture is with me all the time. Picha ya mke wake iko na yeye kila wakati. Unaona hata kwenye zile posters kuna picha ya mke wake. It's in my notebook there in the back. I'm telling them to even look at the posters. Oh, the poster, you can see. Okay, and in my wallet? Kwenye kibeti chake, kuna picha ya mke wake, na pia kwenye notebook yake, kuna picha ya mke wake. She is a super loving wife. Ni mke ambaye ako na pendo la kipekee. She cares about me all the time. Ananijali kila dakika. You know, for all my trips, she, you know, she checked the weather, she checked everything, she packed my luggage. Wakati ambapo ako na hii safari, yeye ndiye anayetengeneza bagi yake, yeye ndiye anayegoogle kwa simu kuona mahali anaenda, wewe inakaaje, kuna kiangazi, kuna joto, kuna nyesha kabla aende. Everything she can do, she would do it for me. Kila chochote ambacho huyo mke anaweza fanya, anafanya kwa ajili yake. And I love her very much too. Na ninampenda zaidi pia. And we love each other and the marriage
is very good. Na tunapendana na upendo wetu huu ni mzuri. Now use this illustration. Na sasa natumia mfano huu. If you have a husband or wife, kama uko na mke ama bwana, who is super loving to you, ambaye ni mpenzi wako zaidi, care about you in every way, anakujali katika kila njia, is nice to you in every way, ni mwema kwako kila wakati, will you reject her? Je, utamkataa? Will you make him unhappy? Je, utamkasirisha? Will you say, I don't want you? Utamwambia kwamba sikuhitaji? Will you say something like this? Utasema hivyo? No. You will try your best to love the person too, right? Utang'ang'ana ili kwamba pia wewe ukaonyeshe pendo lake kwa huyo. Let me ask you, are there couples in the world that the husband or wife is very nice, but the other person does not accept that love and mistreat this person? Does it happen in the world? Je, katika ulimwengu, kuna watu mke na mume ambao mmoja ako na pendo kuu kushinda mwingine, mpaka huyu mwingine huanga hamuonyeshi kwamba anampenda, kazi yake ni kumchukiza kila wakati. Tunao? Does it happen? Yes. Now, you think about this. If the husband or wife is so nice, and then you mistreat him, you say, this is terrible. Hebu fikiria kuhusu hili ya kwamba uko na mke na mume wanapendana na sasa mke anachokoza mwanaume. But I want to say, God is more loving than any spouse in the whole world. The best wife or best husband, God is better than any best wife or husband. Katika upendo wowote, labda ni upendo kati ya mume, kati ya mke, upendo ambao unashinda pendo hizo zote ni upendo wa Mungu. But many people don't accept the love of God. Lakini watu wengi hawakubali upendo wa Mungu. They take God lightly. Wanachukua upendo wa Mungu kimzamza. They hurt God's heart. Wanachokoza ule ama wanaumiza moyo wa Mungu. Have you hurt God's heart? Je, ushawahi umiza moyo wa Mungu? So when you come to God and say, Lord, you have loved me so much. You have loved me so much. We want to come to God and say, you have loved me so much. Mmoja ukuje ukamwambia Mungu kwamba Mungu ninakupenda sana. And say, Lord, please forgive my sins. Na useme kwamba Mungu samehe madhambi zangu. I want to learn to love you. Nataka kuendelea kukupenda. I want to learn to enjoy your love. Nataka kusherehekea upendo wako. Let me change by your love. Na nibadilishe na upendo wako. Let me tell you. Acha nikwambie. The Bible talks about that we can enjoy his love. Biblia inasema kwamba tunaweza tukasherehekea upendo wa Mungu. That we can live in his love and rejoice all the days of our life. Tunaweza ishi katika upendo wa Mungu na kuisherehekea upendo wa Mungu siku zetu zote za maisha. So God's love is not just a theory. Na sasa upendo wa Mungu, upendo ambao ni upendo wa kiasili. So Moses said, Musa akasema, satisfy with us with your love, ya kwamba ukatutakase na upendo wako, so that I will rejoice, ili kwamba nikafurahie, all the days of my life. Ukatutakase na upendo wako, ukanitakase na upendo wako, ili kwamba nikakuwa na furaha siku zangu zote za maisha. So what it says that is that we can rejoice in the love of the Lord. Kile anasema ni kwamba tunaweza tukafurahia ndani ya upendo wa Mungu. This is in Psalm 90 verse 14. Hii inapatikana katika Zaburi 94 mstari wa 14. Satisfy us early with your unfailing love that we may sing for joy and be glad all our days. Ya kwamba ukatutakase na upendo wako ili tukapate kuishi maisha ya furaha ndani ya upendo wako. That we can enjoy his love. Oh, this is Psalm 90 verse 14. Psalm 90. We got to look at the kitabu cha Zaburi 94 mstari wa 14. Psalms 90 verse 14. Let me tell you, every time I pray, what do you want? Kila wakati ninapoomba, I feel comfort. Ninasikia kutulia. I feel peace. Nasikia niko na amani. I feel joy. Nasikia furaha. I can enjoy God's love. Ninaweza nikasherehekea upendo wa Mungu. I found that the more I follow God, ninakuja kugundua ninapoendelea kumfuata Mungu, the more he gives me wonderful teachings. Mungu ananipa mafunzo ya kipekee. The teaching I'm telling you today is not from me. Mafunzo ninayoyafunza leo haijatoka kwangu. It's God who taught me these teachings. Ni Mungu aliyenifunza mafunzo haya. I went to different places and talked about these teachings. Nimeenda sehemu nyingi tofauti nikazungumza kuhusu mafunzo haya. And some people say, we've never heard something like this. Na watu wanasema kwamba hatujawahi sikia mafunzo kama haya.
to enjoy His love. Mungu anataka sisi tusherekee upendo wake. God wants us to enjoy ministering to people. Mungu anataka tusherekee tunapohudumia watu wengine. Now, I have known men minister and they say, I'm tired. And mimi katika huduma unafika mahali sema kwamba nimechoka. They say it's difficult. Na niseme kwamba hii ni ngumu. But let me tell you, if you have the love of God, lakini wacha nikwambie unapokuwa na upendo wa Mungu, and teach people to live in the love of God, na kufunza watu kuishi katika upendo wa Mungu, your ministry will be much easier. Huduma wako utakuwa rahisi. Now having the love of God doesn't mean I don't obey God. Na sasa kuishi ndani ya upendo wa Mungu haimaanishi kwamba simtii Mungu. It's like what I said, if you have a very loving husband or wife, ni kama vile nilivyosema unapokuwa na mke mzuri ama mume, you want to love that spouse and be very nice to him or her. Unataka ukampende na ukuwe mzuri kwake. So when we have this loving God, ya kwamba unapokuwa na huyu Mungu wa upendo, I don't want to make him unhappy. Sitaki nimfanye akasirike. I don't want any sinful thought to stay in me. Sitaki wazo lolote baya likaishi ndani mwangu. The key to overcoming sin is whenever any sinful thought comes into our mind, the key to overcoming sin is when the sinful thought comes into our mind. Ufunguo wa kushinda dhambi ni wakati ambapo unakubali upendo wa Mungu kuingia ndani ya akili zako. Immediately you take care of that problem. Wakati huo ambao unapokuwa katika hali makini na upendo, when you are about to yell at someone, wakati ambapo ukaribu kupigia mtu kelele, when you have this thought, na uko na hili wazo, and you say this is wrong, na unalinakujina kwamba hivi ni vibaya, it will make God unhappy, itamfanya Mungu akasirike, it will ruin my life, itaharibu maisha yangu, and then you say, Lord, I want to obey you, na unasema kwamba Mungu nataka nikutii, and then you say, okay, I don't have to yell at him, na unasema kwamba okay, sasa sitaki kukupigia. That's the key to overcome sin. Huo ndio ufunguo wa kushinda dhambi. And then every day of your life, na kila siku ya maisha yako, you will enjoy God. Utakuwa unasherehekea. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. All the days of your life, yani siku zako zote za maisha, will be filled with joy. Zitakuwa zimejazwa na furaha. Let me ask you, wacha nikuulize, if you have parents that love you very much, kama uko na mtu ambaye anakupenda zaidi, if you have a husband or wife who loves you very much, kama uko na mke ama mume anayekupenda zaidi, if you have children who love you very much, kama watoto unao wanakupenda zaidi, will you feel happy? Je, pia wewe utakuwa na furaha? Now let me tell you, we have God, Almighty God, who loves us very much. Na wacha nikwambie, tuko na Mungu ambaye anaweza kutupenda zaidi. He is more important than your father, your husband or wife or your children. Mungu huyu ni muhimu kushinda babako, kushinda watoto wako ama kushinda mume wako. His love is sufficient. Upendo wake unatosha. And with his love you can change the people around you. Na katika upendo wako wake unaweza kufanya mambo mepesi watu wengine. You can love the people around you. Unaweza kupenda watu walioko kando kando yako. And you can make your family more loving. Na inaweza fanya familia yako ikawa ni familia ya upendo. You can make your church more loving. Inaweza fanya chochote kanisa lako likuwe na upendo. Is it possible? Je, inawezekana? It is possible. Inawezekana. When you are full of love, kama uko na upendo mwingi. Let me tell you, I go to many countries. Wacha niwaambie, ninaenda kwenye nchi nyingi tofauti. In some countries they say this country has 60% Christians, 70% Christians. Okay, hizi nchi zingine zinasema kwamba asilimia 60 ama 70 ni Wakristo. But many Christians are not loving God. Lakini Wakristo wengi hawampendi Mungu. When I see that, I feel sad. Ninapoona hivyo ninasikia kwamba niko na huzuni. But I know by the love of God I can change some people. Lakini najua katika upendo wa Mungu ninaweza nikabadilisha watu. And you too can change some people. Na pia wewe unaweza ukabadilisha watu. The people around you will say, God is so good. Watu ambao ni majirani wako wanasema kwamba Mungu ni mwema. The people around you will say, look at this person, he has so much love of God. Watu wengi wanasema kwamba angalia mtu ako na upendo mwingi wa Mungu. And they will be changed by you. Na sasa watabadilishwa kwa ajili yako. Let me ask you, when you hear me talk about the love of God, wacha nikuulize, unaposikia nikizungumza kuhusu upendo wa Mungu, do you like God more?
Je, unaendelea kumpenda Mungu zaidi? Do you find God lovely? Je, unapata kwamba Mungu ni Do you want to say, God, I want to love you all the time? Je, unaambia Mungu nataka nikupende kila dakika? Will it make you feel happier? Je, inakufanya unakuwa na furaha? You know, it can change your life. Unajua inaweza badilisha maisha yako. Let me tell you, there are different levels that Christians live related to the love of God. Unajua kuna upendo nyingi ambazo wa Kristo huwa wanaanza kufananisha na upendo wa Mungu. You write this down. Uandike hili chini. The lowest level, the first level, upendo wa kwanza, is that people know God's love. They know God's love. Ni kusema kwamba watu wanajua upendo wa Mungu. You ask Christians, do you know God loves, for God so loved the world? Ukiuliza mtu muulize, je, unajua kwamba Mungu aliupenda ulimwengu? They will say yes. Watasema ndio. But do they live in the love of God? Lakini je, wanaishi katika upendo wa Mungu? Not necessarily. Sio rahisi hivyo. Okay, then the second level, ya pili, believe in God's love. Kuamini katika upendo wa Mungu. You know, some people know God's love, don't believe in God's love. Unajua watu wanajua ndio upendo wa Mungu, lakini hawaamini katika upendo wa Mungu. They say, God is not loving me. Wanasema kwamba mimi Mungu hanipendi. Okay, the third level, ya tatu, hatua ya tatu, believe God's love in difficulties. Amini upendo wa Mungu katika hatari. That means even when you're sick, when you face difficulties, katika hali ngumu unapoamini upendo wa Mungu, labda ni magonjwa ama ni hali nyingine ngumu, you say God is loving me. Unasema kwamba Mungu unanipenda. God is blessing me. Mungu ananibariki. I don't have to worry. Siwezi nikakuwa na shauku. And then the fourth level, na hatua ya nne, is to experience God's love. Ni kuhisi ule upendo wa Mungu. For instance, that when you pray, you can experience His love. Ukiomba unaweza shuhudia ule upendo wa Mungu. You can look around nature and you can experience. Ukiweza tazama maumbile na asili utajua upendo wa Mungu. And you think about how God works in your life and you can experience His love. Unapofikiria jinsi Mungu anavyopenda watu, unaanza kuhisi upendo wa Mungu. And the fifth level, na sasa hatua ya tano, is to respond to God's love with your whole person. Ni ile hali ya kuitikia ule upendo wa Mungu wewe kiujumla. And to be willing to serve God. Na ukuwe tayari kumtumikia Mungu. Let me tell you about this response. Acha nikwambie kuhusu ukubali. Do you remember Peter when Jesus wanted to wash his feet? Unakumbuka Petero wakati Yesu alitaka kuosha miguu zake? And Peter said, "You cannot wash my feet." Na Peter akasema, Petero akasema kwamba hauwezi ukaosha miguu zangu. In his heart he might say, "Because you are Lord, I'm the servant. Why do you want to wash my feet?" Katika roho yake anajua, alisema kwamba wewe ni Bwana wangu na wewe ni mkuu niliko, mbona uoshe miguu zangu? But Jesus said, "If I don't wash your feet, you have no part in me." Yesu akamwambia, kama hutakubali nikuoshe miguu, basi wewe si sehemu moja yangu. The reason is because every Christians have been ministered to by God. Hiyo ni kwa manake kila Mkristo ametumikiwa na Mungu. Have you been ministered to by God? Je, Mungu ashawahi kuhudumia? Every Christian has to be ministered to by God. Kila Mkristo ni lazima ahudumiwe na Mungu. If God has not ministered to you, you cannot become a Christian. Kama Mungu hawezi akuhudumia wewe, hauwezi kufanyika Mkristo. So Jesus said, "Every of my follower, every believer, I have washed his feet." Kwa hiyo inamaanisha kwamba wale wanaomwamini Mungu ni lazima waoshwe na Yesu Kristo miguu zao. And how did Peter respond? Na hivyo ndivyo Peter alipoitikia. You know, Peter is one person who always responds with his whole person. Unajua Petero ni yule mtu ambaye huwa anaitika na moyo wake wote. And then he said, "Then you don't wash, don't just wash my feet, wash my whole person." Anasema kwamba sasa usiende tu miguu zangu, nioshe mwili wote. And Peter is always responding like that. And Petero yeye huwa anakubali hivyo kila dakika. If you want to minister to me, then minister to my whole person. Kama unataka kunihudumia, basi hebu kanihudumie kila wakati, kila mahali. Let me tell you, when I know God's love, wacha nikwambie, nilipojua upendo wa Mungu, I say, "God, you're so loving." Nilisema kwamba Mungu ni Mungu, and you minister to me all the time. Unanihudumia kila wakati. Even when I disobey you, hata wakati ambapo sikutii, "God, I really like you."
Mungu siku na kupenda. I really love you. Sasa Mungu ni na kupenda. I want to do everything to please you. Nataka nifanya lolote la kufurahisha. I want to live in your love. Nataka niishi katika upendo. Let me tell you, I respond with my whole person. Wasani kwa mbio, huwa ninaitikia na mwili wangu wote. I respond with my feelings. Ninaitikia na hisia zangu. With my mind and my will. Na akili zangu na hata afya yangu. And my spirit. Na roho yangu. My whole person. Mimi mzima mzima. My whole life. Maisha yangu yote. And my money. Na hata pesa zangu. Wherever I go, I bring money. Popote ninapoenda ninapeleka pesa. I don't ask for people to pay for my expenses. Mimi huwa siambii watu kwamba wagharamike kwa ajili yangu. I want to bless people. Nataka nibariki watu. When I think about God, I like God so much. Popote ambapo ninaenda ninafikiria kumhusu, ninampenda Mungu zaidi. So when you think about how God has ministered to you in your life, unapofikiria jinsi Mungu anavyokuhudumia katika maisha, how he has drawn you to follow him, jinsi anavyokuvuta kwa Baba, how he has spoken in your heart, jinsi anavyonena ndani ya moyo wako, even when you reject him, hata kama utamkataa, how he has helped you, jinsi alivyokusaidia, how he has given you peace and love and joy, jinsi alivyokupa amani na upendo, then you can feel the love of the Lord. Unaweza kuwa kujazwa na upendo wa Mungu. Then you can be strengthened by the Lord. Unaweza kusimamishwa wima na upendo. When you see the love of God in every area. Unapokea upendo wa Mungu kwenye kila kona. And when you eat and when you drink. Unapokula na kukunywa. You can enjoy God's love. Amen. Everything. Kila siku. You can see God's love. Unaweza ukaona upendo. Everything we have. Kila kitu ambacho tunacho. Our eyes to see. Tuko na macho ya kuona. Came from God. Ilitoka kwa Mungu. Our ability to enjoy life. Sisi ile hali yetu ya kusherehekea maisha. Came from God. Ilitoka kwa Mungu. It all came from the wonderful creation of God. Kila kitu kilitoka katika maumbile ya kipekee ya Mungu. God is so good. Mungu ni mkuu. Every time I respond to God like that. Kila dakika ninamuitikia Mungu katika hiyo. His joy and his love will fill me. Ni upendo na furaha yake inanijaza. Ministering for God is very easy. Huduma ya Mungu hii ni rahisi. When you look at me when I preach, ukinitazama ninapohubiri, do I look tense? Do I look tense? Do Che, I ninaonekana kana kwamba nime yani siko sawa, siko chonjo, use that. That, you know, do I look like I'm burdens? Je, ukinitazama mimi nikihubiri, je, ninaonekana kana kwamba ninabahatia sijui kitu nafanya? Do I look relaxed? Ama ninaonekana kuwa nimetulia? You know, ministering to the loving God is enjoyable. Unajua huduma iliyoko na upendo wa Mungu. And you have strength to change people. Na inabadilisha watu. Do you feel touched by the love of God? Je, unahisi kuguzwa na upendo wa Mungu? Now even our words will carry the power of God. Na hata kila kitu chetu chote kitabeba nguvu za Mungu. Do you want to serve like this? Je, unataka ku oh, hallelujah. Every day you say I can enjoy God. Kila siku unasema kwamba nataka kumsherekea Mungu. I can enjoy ministering for God. Nataka kuburudika huduma ya Mungu. I enjoy helping people. Nataka kuburudika nikisaidia watu. Let me tell you, I have many videos online. Hata niwaambie niko na video mingi kwenye mtandao. You look YouTube or Facebook, you can find Pastor Yip, Y-I-P. Ukitazama kwenye Facebook ama YouTube, unatafuta mtu anaitwa Pastor Yip, Y-I-P. And you can see my teachings. Na utaona mafunzo zangu. And many people heal or demons driven out. Watu wengi wameponywa ama pepo kuondolewa. And how people become joyful. Na maisha imekuwa maisha ya furaha. Let me tell you, every week people call me up. Kila mtu, kila week, kila juma, watu huwa wananipigia simu and ask me to help.
na wananiuliza kusaidia. But I'm happy to help. Lakini niko na furaha ya kusaidia. I do it for free. Ninafanya hivyo pasipokuwa na malipo. I came here to do it for free. Nimekuja hapa kufanya bila kulipwa. I'm happy to bless people. Mimi niko na furaha ya kubariki watu. The more I bless people, the more happy I am. Ninapoendelea kubariki watu ndivyo naendelea kuwa na furaha. So I encourage you, all day long, think about the love of God. Ninajaribu kuhimiza sasa kila dakika na kila siku uendelee kutafakari kuhusu upendo wa Mungu. Look at your clothing. Angalia nguo zako. It came from material created by God. Zilitoka, zilitengenezwa kwenye vitambaa zilizoundwa na Mungu. Look at the house. Angalia hii nyumba. It came from material created by God. Ilijengwa kwa miti ambazo zilipandwa na Mungu. Everything we have. Kila kitu ambacho tunacho came from God. Imetoka kwa Mungu. Our life came from God. Maisha yetu yametoka kwa Mungu. Our eternal life came from God. Maisha yetu ya milele imetoka kwa Mungu. Do you feel loved? Je, unahisi kwamba umependwa? Can you enjoy love all the time? Je, unaburudika na huo upendo kila dakika? Hallelujah. So every day when you pray, kwa hivyo kila siku unapoomba, don't say, oh, I've been praying now. Usiseme kwamba, ah, sasa nimeomba sasa. But you say, oh, I enjoy praying. Usiseme, ah, ninaburudika kuomba. And when you pray, don't just say words. Unapoomba, acha tu kutupatupa tu maneno. Or when you sing, don't just, you know, sing to the music. Unapoimba, usiimbe na kurukaruka manake kinanga kinacheza vizuri. But think about the love of God. Lakini fikiria kuhusu upendo wa Mungu. And you say, Lord, I love you. Na useme kwamba Bwana nakupenda. Because you love me so much. Manake unanipenda zaidi. So when you worship God with your dance or with your voice, unapoabudu Mungu kwa sauti yako na kucheza. Hallelujah. Jesus loves me. Ishi katika upendo. When people mistreat you, wakati watu wanapokuchora, it's okay. Unawaambia ni sawa tu, because God will help me. Manake Mungu atanisaidia. He won't be able to take away the God's the blessings of God. He won't be able to take away the blessings of God. Okay. That person who mistreats me cannot take away God's blessings. Yule mtu anayekuchokoza hawezi akatoa kwako zile baraka za Mungu. Let me ask you, to live in the love of God, to enjoy God's love, and change by God's love, is this important? Na kuambia kwamba ni la muhimu kuishi katika upendo wa Mungu na ukasherekee kuishi na Mungu ni la muhimu mno. Is it important? Je, ni la muhimu? I hope you remember this as your most important message from God. Ninatumaini kwamba utakumbuka huu ujumbe kuwa ujumbe wa kipekee wa Mungu. And when you teach people, this is the most important message. Unapofunza watu huni huni ujumbe ambao ni mzuri kabisa. So that people live in the love of God. Yaani wale watu ambao wanaishi katika upendo wa Mungu. But remember this, when people live in the love of God, kumbuka hili wakati watu wanaishi katika upendo wa Mungu, it doesn't mean we can continue to sin. Haimaanishi kwamba tunaendelea kutenda dhambi. We know that sin is destructive. Tunajua kwamba dhambi ni haribifu. It will take away the joy of the Lord. Itatuondolea furaha ya Mungu. So when people understand how good God is, kama watu wataelewa jinsi vile Mungu alivyo mwema, you also teach them any sin is destructive. Utawafunza kujua kwamba dhambi ni haribifu. You don't want a sin to take away the love of God. Hautaki sasa utende dhambi ili zikakuondolea upendo wa Mungu. Then people will be motivated to change. Na sasa watu watashawishika kubadilika. This message can change people's lives. Ujumbe huu unaweza ukabadilisha maisha ya watu. Right now I'm going to lead you in a prayer and worship to enjoy God's love. Funga macho yako. Sema Bwana Yesu. Love me, oh.
mwingine. I want to respond to your love. Nataka nikaitikie. I want to love you more. Nataka nikupende zaidi. Oh Lord Jesus, I want to love you more. Unaenda kukupenda zaidi Bwana Yesu. Oh Lord Jesus. Oh Bwana Yesu. Thank you.